hata wale ndugu zetu wa upinzani, ni vizuri wakati wanatukosoa pia wapande miti. Kila mtu wapande miti. Ndio tuweze kwenda mbele kama taifa. Watu wa Kirinyaga tunaelewana? Tumakubaliana? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kirinyaga. Yale mambo mengine sitaenda sana, nitarudi. Ile mambo ya stadium ambaye governor wenu alikuwa ametuuliza, huyu Rigathi ndio mti yangu ya mkono, ataenda kutafuta hiyo funguo alete tufungue. Tufungue stadium, kwa sababu stadium ilijengwa, sio stadium ni sanamu, stadium ni ya kutumika na wananchi, si namna hiyo. Hiyo Fortune Sacco ambaye ni Premier League yenu ya hapa waendelee, na governor ametuhakikishia kwamba atachunga ya kwamba nyasi itakuwa mzuri, itanyunyiziwa maji, mambo hiyo ingine iendelee. Ndio namna hiyo. Ndio tujenge Kirinyaga na tujenge Kenya. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu wa Kirinyaga na watu wa Kenya ya kwamba tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tunasukuma taifa letu mbele, vijana wetu tuwapangie ajira, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi ndio tuweze kumalizana na umaskini, tuondoe njaa na tupeleke taifa letu mbele. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa nyumbani kwa mara nyingine tena, na sasa nimejua iko State Lodge hapa, nitakuwa nakuja hapa. Ndio. Ndio sasa tunapanga ile maneno ya jioni jioni kuhakikisha kwamba mambo iko sawa. So asanteni sana, tutaonana na hawa dosi wengine wananitafuta baadaye. Hawa ni watu yangu tu mahasla, msijali na hawa. Hawa tutapangana na hawa baadaye. Sio namna hiyo. So asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. God bless you. Mwadhani ya muradhi me. Asanteni. Asante, niombe sote tusimame kwa wimbo wa taifa.